Welcome to DJ Dimpoz Dimpoly channel. What's up guys, this is your boy DJ Dimpoz kama kawaida Dimpoly. Na this time nimekama na mambo moto sana. Tumekuja kutambua msanii moja noma ambaye alikuimbia ngoma inaitwa Moheani Motu gani? Yeah, Phyllis Budhia na Sammy Irongo. Yeah. Sasa hapa hivi nataka tu mrembo moja ambaye tu amejitolea. Amesema mimi Dimpoz. Huyo msee namtambua sana, natambua ngoma zake sana. Nataka tu kuimba hiyo verse. Na mimi ni nani atimkataze kuimba? Wacha tu nimwalike. Tunatambua msee anaitwa Phyllis Budhia na Sammy Irongo, goma ni Moheani. Sasa kwa sasa unaitwa nani? Agnes Jean. Toto. Mama, kaumbwa, kaumbika, noko smart, Grace. Thank you. Uh-huh. Wewe ni msanii? Mimi ni msanii. Nimeanza ngoma yangu ya kwanza. Wow, wewe. Yeah. So umeanza kuimba pia? Yeah. Unaimbanga ngoma gani wewe? Naimbanga gospel. Ah, high five. Hebu tuimbie ngoma moja yako ya gospel yenye unaimbanga. Kikeno kinene magumanda heyo netiwa. Yama hoya otange wetangai. Oh my! Hey, that's a hit, eh? Yani ni furaha kubwa sana after kupatiwa network. Kabisa, kabisa. Umerekodi hiyo ngoma? Nimerekodi. Na mpaka mfanye ma video na nini? Hey. So kwa hivyo mtu akitaka anaweza ipata wapi? Anaweza ipata kwa social media, ma YouTube ziko? Ziko. Ziko, eh? Yeah. Ah, hapo fiti. Alafu siku ya leo, kuna msanii itakuwa Phyllis Budhia. Unajua Phyllis Budhia? Sana? Kabisa. Ndiye role model wako, kuzima vinyo nimesikia ukiimba ni kama niye role model wako. Niye role model wako? Kabisa. Ni goma gani unapenda sana yake? Mbu, karika tu hapa, imebu tuimbio goma yake moja. Muheani, motu gani, kumoya mawe kama kuniyo ekaine, kumotene. I'm going to go to the house. Hapo umeniweza. Umeniweza na nini? Hapo. Unataka kufanya collab na yeye? Hapo umeniweza, tukikutana tutafanya. Haya, lakini sasa unajua ujio wa mwenye anakuangalia pale atakusikia wenye unaweza chapu hiyo mistari kidogo. You are the giver. Haya, hebu tuimbe kidogo. Ndio, hiyo ni ngumu. Na Kiswahili basi, ima na Kiswahili kidogo. Mutugani ni nini? Mpeani, mpeani, sifa yangu. Na kizungu. Ili wazungu wenye wako Amerika wajue wenye unasema. You are the giver. Hapo hivyo ni at least nimekupatia. You are the giver. Sawa, salimia watu wawili pale nyumbani. Haya, twende. Salimia watu wawili nyumbani. Nitasalimia bwanangu Chimu Wangi. Yeah. Mwenye amenishikilia kabisa. Yeah. Kutoka recording hali nimefika. Na mpaka mahali umefika. Eh, Grace anaitwa nani? Jimongi. Jimongi salimika. Haya, mtu mwingine. Nasalimia Mathe, akiwa Kikuyu, nimemwambia nimemsalimia kabisa. Kabisa. Thank you very much. Umetubamba sana. Yeah, umesikia venye Grace Jim ameimba you are the giver. Sijui mpeani. Till we meet next time, this is your boy DJ Dimpoz Dimpoly. Ukitaka hizi video mob sana, unaweza enda pale kwa YouTube ku search DJ Dimpoz Dimpoly. Tunatambua wasanii na design kama hiyo. Oh, vipi? Oh, see you. Yeah. Okay, bye. Bye.